Wallan, pull up DJ Selector Rewind. Alosema tajiri Hana Baya ni nani? Mwambie mshamba, mwambie arudi zake skuli. Wewe ushakutana na Marehemu? Asokuwa na Baya Marehemu jamani. Hata kama Marehemu alikuwa jambazi. Ngoja afe. Ewa jamani, alikuwa mtu mzuri. Marehemu jambazi, alitupiga ngeta, akatupokonya vipo. Alikuwa mtu mzuri jamani, roho yake kipekee yake. Marehemu muaji. Jamani, Marehemu alikuwa ushawahi kusikia eh? Marehemu alikuwa mzuri. Marehemu mzuri, roho yake nzuri. Marehemu akipenda. Marehemu alikuwa apende hata watu, akifukuza watu. Yeye hamjakutana na Marehemu lakini. Sasa good example ni haya yalotokea jana juzi. Eh? Inkwa kila mtu sasa Marehemu alikuwa mzuri, jamani ni unafiki wa cheni. Kweli Marehemu asemwi vibaya lakini namna hiyo. Basi if you have nothing good to say, keep quiet. Simona mimi ninayanyamazia. Manake sina unafiki mimi, siwezi kuja hapa njifanye maskini lakini alikuwa maskini. Kunani? Wewe ulikuwa muovu tu. Vitendo vako vilikuwa vivovu tu. Itakuwaje sasa mimi leo hii nije hapa njilete? Kwa kuwa nitaka views, nitaka followers, musini follow, musini view. Kwa nshingapi? Kwa nlazima? Kwa ndreni huko na views zenu na followers zenu, mwachekesha. Mimi nitoke kwangu tikatika, niache biasharani kwangu. Biasharani kwangu mimi niache. Nitoke tikatika paka mochari ili kwamba nivutwe ma video, nionekane nko mochari. Watekesha, sisi wenyewe tukifa dakika mbili tu ushatiwa mtangani. Wachekesha. Kuna ni kwenda kuweka na mochari huko. Wengine nkina KRG wamemtoa mochari ya government, wamempeleka private ya wadosi. Jamanini, kulazwa mochari pia ni flex. Lazima ulazwe mochari ya matajiri. Si wange mtukua wakamtengenezea jeneza, wakamnunulia na suti la kumzika. Sa zingine na uwa nashukuru mimi, nasema we. Alhamdulillah. Mwanadamu sisi ni hiyo santa tu na ubao, lakini utasemwa aje ingekuwa tufanywa hiyo michango. Je, ingekuwa kuna mochari ya kulipwa mwenzangu? Tungepumzika. Marehemu angesengenywa. Jamanini, hebu tuyafanye ni madogo. Wafa watu wengi, mitume walikufa. Wewe mwenyewe hapo ulipumzika wangapi kutoka kwenu? Mbona mambo ya kawaida? Watu wenda mochari, yani waonekane wamfika pale mochari. Sisi tuaenda mamochari, tuenda masipitali kila siku kujikumbusha. Nyinyi mpaka afe mtu wa social media ndo mtaonekana mamochari. Mwenda tefta kiki tu, hangoje ni mbaulize, huu ni umbea baada habari. Trisha na Chira mbapi na wapi? Lilompesa yeye kutoka toka kuende mochari ya kazi gani? Mali safi ya matasaluni yake kira mochari kumangalia Chiri. Ya muhusu nini? Amata kazi. Ili mradi tu akakutane tikitoka. Tikitoka wote wamfika hapo wanuka vumbi. Wampigwa na vumbi barabara nzima. Viatu vingua kama opena za baa kwa kuisha safari za umbea kwenda kuangalia Marehemu. Hebu mwacheni apumzike. Inkuwa sasa kila mtu, bwana we, kwani ameanza kufa yeye? Ama yeye ndo atakuwa wa mwisho kufa? Njia yetu sote, ukisikia mwenzako ashatangulia, haya, tumtoka huko kwa Mungu, tuarudi huko huko. Finish. Kunani ishu imevutwa, ishu inrefushwa. Ni umbea tu, hakuna cha zaidi, ni umbea tu. Inkuwa sasa kila platform ukiingia, asemwa Marehemu. Haifai kumsema Marehemu. Kama Marehemu alikuwa mtu mbaya, basi nyamazeni kabisa. Manake nanyi pia mwapata dhambi ya kusema urongo kuhusu Marehemu. Marehemu alikuwa mtu mzuri. If somebody was a nuisance, he was just a nuisance. That's it. Hakuna cha zaidi. Hana nyi wengine wenye kuja kuchamba watu. Mbona walimrekodi nyanyake akilia?
See, and celeb, see, that's the pressure that comes with the celebrity status. Ama mlikuwa hamjui nyinyi. Watoto wa Michael Jackson alipokufa Michael Jackson, watoto wake TMZ walipanda paka juu ya madirisha wakaenda wakawa record wakilia, seu zenye yake chira. Nyinyi mwachekesha. Mungu la pojo nyinyi mwatekesha. Mungu la pojo mmeoza. Ndio pale mimi nikawa nikiwaambia kila siku Kenya kuna macelebrity, macelebu, macelebu kuna misalaba Kenya. Ndio nyinyi. Mwataka ucelebrity, mwataka ucelebrity mkivutwa na kamera mwanza kusema. Sasa mimi mwenyewe hapa, mimi wa kwanza ilikuwa siamini chira nkufa. Manake nasema nkiki, wapenda kiki sana, wapenda michango sana. Ilikuwa nasema hizi mpesa za extortion ingine is coming up. Extortion ingine is coming up. Lakini nilipoona zile picha za mocha, nikasema Mungu anisamehe kwa kudhania. Haya, tuaendelea mbele kwa mbele, lakini mchango misi toi. Misi waambiaga mini Illuminati, stoi mchango. Wewe achekesha. Na watoto wangapi mimi wakualisha nkatoe michango. Mtu amekufa yake ameisha, riski yake pia huwa imeisha mtu akifa. Kama uko hai riski yako iko. Hamkumsaidia siku zote hizo mtaka kumsaidia saa hizi. Ndio pale wazungu wawaambia people will cross countries to come and bury you, but they'll not lift a finger to help you out when you are alive. Ndio hai. Watu mpanda mandege wakaja kuzika. Lakini ukiwa mgonjwa hakuna kupitae. Ulipokuwa na ndaa mpaka ukafa hakuna kuulizae. Ukishakufa sasa ndio watu watakawaende masaluni, watu wavae sare waje kukuzika. Mmeoza. Mmeoza tena mmeoza sana. Sasa ingekuwa sizo picha, watu hawangeamini, michango hayangetoka, yule nselebu picha lazima zitoke. Sawa? Tuwapata picha za kina maselebu, maselebu wanaokufa itakuwa wao. Lady Diana pia alipokufa tulionyeshwa paka msiba, na hii pia na hope tutaonyeshwa msiba kwa sisi waambea tuloko nyumbani. Videos lazima, pictures lazima, musichambe watu wa makamera jamani. Musichambe watu wa makamera. Musiwachambe, sini celebrity, see that's what comes with the celeb. Ama nyia mujui. Nyi muko muko tu. Watu wa haya hao watu wa makamera. Ni haba yeye nyanya kupata mtu wa kumpiga kamera na si tukamwona akilia tukahuzunika na yeye. Maanake roho zetu zinjaa huzuni kuanzia Oktoba huko. Tumeona vifo vingapi kuanzia Oktoba? Yaani mpaka sasa hivi tushazoea kifo is normal. Lakini sasa kwa kila mtu ataka kumonetize na hicho kifo. Jamani mwacheni apumzike. Mwacheni apumzike, anchoka yule kijana, anchoka. Yaani paka Mwenyezi Mungu kumwambia mimi nakupenda mja wangu, njoo zako huku. Mkwamba anchoka yule kijana na masimango yenu na maneno yenu, wenye kujitia wampenda, hamumpendi. Mulikuwa hamumpendi uko hai, mtampenda sasa ankufa. La zaidi bala kumpeleka mamochari ya matajiri ya ma expensive. Nendeni mukamwangalie nyanyake na wale watoto walokuwa yeye akiwaangalia, nendeni mukawaangalie muwaendeleze maisha yao. Wale yule alikuwa ndo kipato, yule ndo alikuwa ni riski ya yule nyanya na wale ndugu zake. Kwa hivyo yeye ameondoka, riski yake imeisha. Wacheni kutafuta kiki na yeye, wacheni kutafuta kuflex na yeye. Yule ni marehemu sasa hivi, mwacheni apumzike. Nendeni muendeleze riski ile ilokuwa ikipitia kwake. Kwa yule nyanya, kwa wale watoto ndo mtakuwa mumfanya jambo la maana. Lakini mpaka sasa hivi, hakuna lofanya jambo la maana. Excuse me. Mwankirihisha. Mwankirihisha kila mahali tukipita. Inkuwa sasa ndo topic, ndo issue mjini. Itaisha. Trendi za internet zitaisha. Last week itu situlikuwa hapa story kinembe, kinembe, kinembe chana nyako. Simeisha. Chira mkufa inkuwa sasa story nchira, chira, chira. Next. Itakuja ingine tutayasahau. Wacheni kumonetize. Wekeni ubinadamu mbele kabla hamujaweka mambo ya mapesa, mambo ya macontent, mambo ya ufame. Wekeni ubinadamu mbele. Wekeni imani mbele. Excuse me.